Hola. Hii media sehemu sahihi ya wewe kupata mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kuhakikishia kwamba tunakupatia habari mbalimbali ya mali kemkem ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Tukupatia habari za siasa, habari za uchumi, habari za michezo. Sasa kabla ya kukuchelewesha, twende moja kwa moja kwenye habari ambayo imetokea asubuhi hii ya leo ambayo inahusiana na chama cha demokrasia na maendeleo. Ikumbuke kwamba chama cha demokrasia na maendeleo leo wameweza kukamatwa na polisi baadhi ya wafuasi wao ambao walikuwa wameenda katika mahakama ya kimkazi Kisutu kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wao taifa mheshimiwa Filemoni Mbowe na viongozi wengine, ambapo Mbowe anakabiliwa na mashtaka mawili: kosa la kutaka kufadhili ugaidi na pia kosa la kutaka kufanya mauaji viongozi wa serikali. Hiyo ni makosa ambayo anaweza kumshikilia bwana Filemoni Mbowe katika mahakama hiyo ya kimkazi Kisutu. Hata hivyo, Mbowe hakuweza kuonekana hadharani baada ya polisi kujaribu kuzuia maandamano hayo ambayo yalikuwa yana mabango pia yakiandika maneno mbalimbali ambayo yakiandika kwamba free Filemoni Mbowe na pia mengine akisema kwamba Filemoni Mbowe sio gaidi. Kwa hiyo haya mambo yamekuwa kutokea hapo. Na ikumbukwe tu Filemoni Mbowe aliweza kukamatwa pale mkoani Mwanza, ambapo walikuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda katika tamasha la katiba mpya. Awali kama tamasha hilo liliandaliwa na vijana wa Chadema ambao waliweza kuandaa kongamano hilo la kudai katiba mpya, lakini polisi Mwanza waliweza kuzuia jaribio hilo, ambapo Mbowe ilimlazimu kutoka Moshi na kwenda Mwanza kuhakikisha kwamba anakwenda kufanikisha swala hilo. Lakini alipoweza kufika pale usiku, waliweza kukamatwa na polisi na moja kwa moja kuletwa Dar es Salaam na kufunguliwa mashtaka hayo niliyokutajia awali. Na pia polisi walienda nyumbani kwake Mbowe na kuweza kusachi, na wakachukua laptop, wakachukua tablet na pia wamechukua modem ya mke wake pale nyumbani kwa Mbowe. Aliweza kukamatwa yeye pamoja na viongozi wengine wa chama hicho cha demokrasia na maendeleo, na pia wamekuwa jumla viongozi 11 ambao wanashikiliwa. Kwa wengine wanashikiliwa na makosa, na wengine wako 7 ambao wanashikiliwa na makosa tofauti. Kwa hivyo leo alitakiwa apelekwe mahakamani katika mahakama ya kimkazi Kisutu, na hali hiyo sasa kutokana na taharuki haijaweza kutokea kwa sababu ya wafuasi wa Chadema ambao wamekuwa wakifika maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanamuona Mbowe kama picha unapoweza kuziona. Wafuasi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema waliokuwa wamekusanyika nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuzuiwa kuingia ndani wanashikiliwa na jeshi la polisi. Wafuasi hao walikuwa wamefika kwa ajili ya kufuatia kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Filemoni Mbowe, ambaye hata hivyo hakufikishwa mahakamani. Walikamatwa baada ya kutoa mabango yenye askari walikuwa kwenye magari mawili walitemka kisha kuwakamata baadhi ya wengine kufatishiwa kutembea. Mbowe ambaye alifikishwa mahakamani hapo Julai 26 2021 mashtaka mawili ya kula njama ya kutenda kosa kutoa pesa kwa ajili ya kufadhili shughuli za kigaidi. Wenzake watatu wao walishikiliwa wakikabiliwa na mashtaka 7. Hayo ndo mambo ambayo yameweza kutokea, na pia sasa ni kusubiri kuona nini kitajiri. Lakini sasa bali tutapata juu hizo, na Mbowe hajaweza kufikishwa mahakamani hapo, nafikiri ni kwa sababu za kiusalama. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, hajaweza kufikishwa hapo kwa sababu za kiusalama. Mbowe kama nilikwambia aliweza kushikiliwa pale nyumbani kwake, ambapo kabla ya kufika Mwanza Mbowe pia alikiwa na mama yake lezo. Baadaye ndo wakapata taarifa kwamba kongamano la katiba mpya limezuiwa na polisi, hivyo ilimlazimu kutoka Kilimanjaro moja kwa moja kwenda mkoani Mwanza kuhakikisha kwamba kongamano hilo linafanyika la kudai katiba mpya. Chadema wamekuwa na ajenda ya kudai katiba mpya na kutaka kufanya mikutano ya hadhara na kujaribu kuelewesha wananchi nini muhimu wa katiba mpya na nini matakwa ya wananchi kwa sasa. Lakini mpaka sasa unapojua
kwamba baadhi ya mikoa imepiga marufuku mkusanyiko sio kwa hadhara, kwa mfano mkoa kama Iringa wamepiga marufuku, mkoa kama Mwanza pia wameweza kupiga marufuku, mkoa wa Kigoma wameweza kupiga marufuku pia ya kuto kufanya mikutano ya hadhara isiyo kuwa ya lazima. Tabora pia tumeona kuna viongozi wa Chadema wameshikiliwa wakati wanafanya kikao chao kidogo cha ndani. Na hivyo ndivyo wanaweza kusema sasa kwamba viongozi wa Chadema wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi kutokana na agenda zao hizo. Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nini maoni yangu kuhusiana na taarifa hii kutoka Habari Media na pia kile ambacho kinaendelea ambacho kinafanywa na viongozi wa Chadema na ambacho kinafanywa na jeshi la polisi nchini Tanzania? Unaweza kutoa maoni yako, unaweza ukatuandikia pia katika mitandao yetu mbalimbali. Kuna Facebook, huko pia unaweza kuandika Daily Media kwa search hapo utaona moja kwa moja, basi unaweza kutufollow. Na pia tupo katika mtandao wa Instagram, unaweza kuandika @daily_media_online, pia unaweza kutuona hapo moja kwa moja. Na pia tupo katika mtandao wa Twitter, ambapo kule Twitter unaweza kuandika @dailytv, pia moja kwa moja unaweza ukapata. Na pia unaweza kusubscribe channel hii ya Daily Media moja kwa moja, basi wewe unapata habari mbali ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania, kuhakikisha kwamba tunakupatia kile kilicho bora. Habari zetu za kuaminika na kutoka katika vyanzo vya kuaminika, vyanzo mbalimbali. Tutakuletea taarifa ya Fremu Mbowe kama nini kimejiri baada ya wafuasi hao wa Chadema kukamatwa, au pia kuletea kama kuna tamko lolote kutoka kwa viongozi waliobaki, hasa katibu mkuu John Mnyika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama watatoa tamko lolote, basi moja kwa moja tutakuletea. Na pia kama polisi watazungumza chochote kuhusu kuwashikilia wanachama wa Chadema, kama ni wangapi na amewashikilia kwa makosa gani, pia tutakuletea taarifa hapa, taarifa hiyo hapa hapa Daily Media. Ni wewe tu kubaki na sisi na kuendelea kutizama video zetu. Unaweza ukashare na unaweza ukacomment ukalike pia video zetu. Kwa sasa tunajaribu kufuatilia kwa makini tuweze kujua nini kimejiri kukamatwa kwa wafuasi wa Chadema, na pia tutakuletea habari hizo moja kwa moja kama kuna story yoyote kuhusiana na hicho, au kuna kama kuna lolote limeongezeka, basi tutakuletea moja kwa moja tuweze kuona nini kimejiri kukamatwa kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao walikuwa wamehudhuria au kwenda pale kufika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kushuhudia na kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wao taifa Mheshimiwa Philemon Mbowe, ambaye anakabiliwa kwa makosa mawili, na wanachama wengine watatu ambao wanakabiliwa kwa makosa saba. Sasa tusubiri kuona nini kitajiri. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Daily Media, na pia unaweza ukasubscribe channel hii wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Daily Media. Bye bye, tukutane wakati mwingine.